是非常关键的，因为枪比较沉，所以手臂力量的训练是射击前的重要环节。因为只有练好了臂力，Asbinti Feni amekuwa ni msimamizi ya kuweza kufundisha wanajeshi hawa wapya waliojiandikisha,才能摆kufundisha namna kutumia silaha na kuwa imara katika nyanja za jeshi. Sasa这是叫我了wewe ni kinachokuliza watu wanalalamika tu, nasikia minongono hapa, sitaki kusikia minongono aina yoyote. Yajua kitu bunduki juu hivyo. 今天谁要是敢动一下，操场上给我跑十圈。Mnapenda tu kusikia ushindi, ushindi umekuja nyumbani, ushindi umekuja nyumbani, lakini nyinyi hamtambui kwamba ushindi unakuja nyumbani. Lazima ujitoe muhanga kama hivi, ufanye mazoezi ya kusota na kuumia zaidi, ili uweze kuweza kumdhibiti adui yako. Eka hapa jeju, nashangaa nini? Wewe? Weka hivi, wacha upuzi wako. Watu wamechoka, wanahema mzee, wananong'onea, wananong'ona humo. Watu wanaguna vibaya yani. Nini, mbona mnakuwa zembe? Tunarudi kule maabara sasa. Huku ndo maabara laboratory ya wa Japanese. Kuna kitu nataka kukifanya hapa. Yuko mtu amemkamata. Yuko kwenye kanyambasira. Ebara doctor. Vipi? Muda wa kufanya majaribio umeshatimia sasa. Na tayari tuna mtu hapa ambaye tunaweza tukamfanyia majaribio yetu na mambo yakaenda sawa. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunaangamiza kizazi chote cha Wachina. Ndio haya ambayo tuliweza tuyazungumza mwanzo. Usijali, kitu kimoja tu ni kuzingatia, hakuna mtu yote ambaye anatakiwa kuingia mundani baada ya kuanza hizi practice, kuanza haya mazoezi yani. Ili zoezi likianzishwa, hapatakiwi mtu yote kupenya mundani. Yumba naelekezwa mahali ambapo amehifadhiwa dawa maalumu kwa ajili ya kuweza kufanya maangamizi. Hizi ndizo ambazo tunazitegemea sisi kwa 90% bila kukosa. Ongera sana. Yosh. Maelezo yako yamejitosheleza, nafurahi sana. Dokta anacheka, jamaa anahesabu dawa, kila dawa ina rangi yake na kila dawa inafanya kazi yake. Mzee, kani hapo usibonyeze kidude. Yomba anacheka tu kwamba hii kazi lazima inyoke kama rula. Abana, nakushukuru kwa yote ambayo unaweza kuyafanya. Wakati ule wazee pekechepekeche, sasa wazee wa kazi, ma freedom fighters, wamechoka kwa sababu wamekita kambi. Sasa wanasubiria amri, wapi waanzie kazi na wamalizie wapi. Wewe wazee, hebu tukaeni basi tujadili swala zima hili. Maana tumekaa kizembe hapa kama uji wa sembe, hatujui pa kuelekea. Tunamsubiria ile kwang ili aje tupe mwongozo. Unadhani vipi? Wala msubiri mtu ambaye hujui mahali aliko. Sasa unataka tufanyeje sasa? Tuondoke? Mnasemaje nyinyi? Kuna watu hamna imani jamani, msubiri kidogo tu, tayari mmeshakata tamaa. Hapana. Watu wanasema wanasikia njaa. Wengine wanasema wanataka kuondoka. Hivyo hivyo. Ni kweli? Mara tumesha kaa hapa zaidi ya masaa matatu. Asa unadhani tunakaa hapa mpaka saa ngapi? Mingi kwa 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 k
哪个不是神枪手？阿里给你挖边坡，还是我们下游个？那现在他给中间那位推了起来，他给谁没事个？喂，阿强的挖过。小春兄弟，你着急练兵？阿比比，能理解。上面我有观念，白杨哥。我们已经反应了，不过还有赶路的话，那就先练走木。兄弟们。哎，那是在提中。已经加入了游击队。没了，总不是快点弄个上国了，完了就练了。场杀鬼再多一些。在杀乌鸟，看他们发卡鬼子不慢了嘛，可以上。加紧训练。然后那时候看他们，我给几个裤子撸了什么？等到了那一天。国民的全部都跑摩家。那训练。总干的给他摩家里推子不慢了，我们做。自己都不知道。啊，给他们给什么？快把我们就整个整个你玩意。二鬼子的好手了。俺们都真的在看王哥比赛，可以上吧？叫别看，看他给多过。被司令部啊。俺的所有的们有时间羡慕你个。那本领全。你推子不慢了，我们做。在啊，就把我的本领。俺们连绿叶种也开有的。学好了。把个种推啊，把那个水果把我们种成肥沙。俺们努力过过。那么厉害了，那还要那卢宇飞干什么呀？哎，你亏了，肯定是谁来的？派不上用场。我都亏了，你下亏了，我心急死。卢宇飞在教你们的是基本功。那现在我没事啊，我过吧。结合。下过来给他不吃，看他挖皮，那过来下过来给帮忙啦。鬼子，懂不懂？啊，这个我认呗。队长，你这个我没领悟。输了你们。哎，不，俺可厉害，切记。起来训练。哎，俺们哥，我要照顾身体，来了，俺们哥，俺们哥，俺们哥。那你训练去。俺们哥，俺们哥，那来来，我服下吧。这是一个个，赶紧的！我听到强哥不想，你帮我这里过来，没事了，别再过来拉来一粒粒段子。别火了 ，A 计划已经到了最关键的时候，接下来一定要严加防范。哎，主战长部，哎 ，report 现在飞过我手上去，安尼，唔过去听过。A 计划一旦成功，阿三那过吧。首先，我发现三步也慢呐，我只有靠吃。女人，我用土，至高无上，阿个朋友个天了。Na sije yoyote yule akaza kusugilia maabara yetu yule. Aina shida doktor. Ume hayo yike janga. Ama kwa hakika, nina amini haa yote tunayafanya hapa. Ipo siku tutazama tunda yake tutayaona. Duhuan. Dazo. Yojito yabenda kanchangda ala. Akini kaka. Usawa yitza janga ka. Yambo nifumilie tu. Taleta kazi mpya vizuri mda simrefu. Zai yesu yoyo chuchin chichem. Asa sini mpaka. Nataka tuone vitu ambavyo vinazungumziwa vifanyike hapo hapo. Na sio kwanza kuangaliana alafu kwenda nyumbani sio kuangalia kwenye pochi. Hapana. Nataka tufanye jambo la kwa maana kwa mara moja wote. Hey, sawa. Asalamu bwana mdogo kwa tangu yuko hapa anachota chota kwenye maboksi haya. Haya maboksi ambayo anabibwaga silaha sio kitu kingine. Sadogo kata na chora pale kuna watu wamekuja madaktari wa anamfuata Kotang wewe ndio yule mzee mwenyewe yaani mimi bado nafanya kazi yangu hapa na chora chora unataka kunipeleka wapi tena mimi nataka nikupe zawadi bwana mdogo kitama siwa unajua zawadi eh Mama yako anaitwa nani? Anaitwa Si Kwang. Ya chimba. Aya msema. Basi namtengenezea mtoto mazingira kuwapenda na kutokuogopa watu hao. Yuko xiao chi de hua, wo ke yi dai ni qu. Hao. Sawa. Kao su bie ren. Ni di. E fiche. Usio kamaonesha mtu sawa. Gentleman. Aya bwana mdogo gentleman wewe. Ah. Kwa kweli mtoto wa kiume wewe. Hai, Shintui. Oya, Shintui. Ah, 我去看看新编练的。啊，可能这是过来忙个的，旁边的。你不用去，我自己去就。你找人住。哎。喜春啊，喜春，你这两天怎么回事？现在你来给你不让我过一副在听说你呢？什么话呀？我得我一副来就反正我就卡不死。我又没欠你钱。可能我来就反正我就那开头那张玻璃上牛子。哎，我这两天还是没有一些。
kuna unakuwa hivyo lakini ni tupia ra shaka ni bahati mbaya tu yu shumkwa njuu shuo asa bahati mbaya mtu unaudia kwa samoja kila siku bahati mbaya jamani Chishu, wa... Ona, nijua kumba mimi naweza kuku. Ndasa yu shangshu! Asa wama kujua kufanyaje tena? Nishu ni mele akita kani shi mea, ha? Shishishishish, nika haiti! Na, iyo watu wanaingia, wanaingiaji, nanyi mkua hapa. Kajita kwa chia! Adishendi ulizi ya raka yu zikanavyo. Beroji, wajalika yuwa, ni... Gawso ni mele, ha? Gawdan yu shi, jinte... Emani, kutangongwa nitakuwa angaliwe. Ani hapa nataka na nichunge watu lakini wameshani wahi. Mara mtoto ya baba. Yeah. Baba. Kutang. Kamfuta babake mpaka ofisini. Tunala. Ini shida. Wajijiesha wala. Nakutana na mjomba wangu kule. Kule kazini. Iho. Pushu luwa pala anasemaji uyo kasi, kakako mjomba wako sijui nani tafala imali bide mbili msobe niso tukwaza kuingia nae ndani haraka haraka aha nikiramba sini kifubi na jasho baba moto unakuenda kuwaka ona dhani nini kinaenda kutokea katika sehemu ya 54 Ini 53 na kwa chi hapa, tuende katika 54 sasa.